Ya awam,
Terima kasih.
Makan edan ni.
Rilose, rilola, rilose, inshaAllah. Watalia, ensemble tainu ya dhahabu. Ensemble ya dhahabu. Ensemble ya dhahabu, mamasmini bua, uwanduwa yuoni. Ensemble ya dhahabu. Ya dungana nezifa zawe, mana ensemble ya wei dungana nezifa pia. Ne mana ya ensemble ya wei dungana nezifa reni, nevere. Sheikh Washa, kwa jamu ramani waziti ya hele video manasa tipi yanga mjua ukarikaza ajuri kau javan masibu alafu wabali ensambliyo na kata ero mapesa ya runishi hao harumayenti ya hatuinu hahujawa ulaulie embunisha hao sauda tahamada mbali ensambli na kata ero mapesa ya shkomor Izo zui mongo mine sa shkomor. Katsa ero yao ni ashfaranta bade wanua na wafaranta. Wanguha omjini faranta. Mzate wa bibi harusi. Ema pesa ya niya hamo. Amgrengo baba lungu mza. Thank you.
Yeah.
Ah, je. Ah, je. Ah, je.